Yes, mambo vipi mwana sawa sawa digital. Kwa kipindi hiki kila ukitaka kwa ukiweza kujaribu kuweza kumkwepa Donald Trump inakuwa inashindikana. Ni lazima tu utamzungumzia, na hii ni mara baada ya kuweza kufanya mabadiliko makubwa ambayo anaendelea kuyafanya. Lakini pia ikumbuke kwamba China na yenyewe ilishaahidi kulipa kisasi kutokana na vitu ambavyo Donald Trump ameamua kuvifanya kwa kuweza kuwaongezea ushuru katika bidhaa zake zote. Sasa niko na story ambayo inahusiana na China imeweza kusema kuwa itaweka ushuru wa 34% kwa bidhaa zote ambazo zitakuwa zikiingizwa kutokea nchini Marekani kuanzia Aprili 10, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi yake ya kulipiza kisasi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuweza kutangaza vita ya kibiashara duniani. Tunajua kabisa kwamba Trump ameweza kuongeza asilimia tofauti katika kila nchi duniani kote. Kwa wale wote ambao wanaingiza bidhaa zao au biashara zao katika nchi ya Marekani, kumekuwa kuna asilimia kadhaa ambazo zimeweza kuongezeka katika masuala mazima ya kibiashara, na hii China ikaahidi kwamba hata kama amekuongezea basi na sisi tutalipiza kisasi kwa kuongeza asilimia 34 kwa bidhaa yoyote ambayo itaingia China ikiwa imetokea Marekani. Lakini pia Trump aliweza kutangaza kwa kuongezeka kwa ushuru wa asilimia 34 kwa bidhaa zote za China zinazoingia Marekani, hatua inayotarajia kuleta mabadiliko makubwa zaidi ya kimahusiano na kuweza kuongeza mvutano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili, ikimaanisha China pamoja na Marekani. Kwa China ameamua kujibu kile ambacho kimefanywa na Marekani. Unafikiri wewe kama mwana sawa sawa digital ni sahihi kulipizana kisasi, au Trump alikuwa amekwisha kukosea katika kauli yake ya kusema anaongeza asilimia katika bidhaa zote ambazo zinakuwa zinaingia nchini mwake kutokea katika nchi tofauti, ambapo hata China nchi ambayo pia na yenyewe inaongoza kwa ufanyaji wa biashara mkubwa zaidi duniani, na yenyewe imeingia kwenye issue hiyo na kuweza kuongezewa asilimia 34, lakini na yenyewe imeweza kulipiza kisasi kwa na yenyewe kuweka asilimia 34 kwa bidhaa yoyote ambayo inakuwa inatoka Marekani kuweza kuingia katika nchi yao ya China. Sisi kama sawa digital tutakuwa tunakupa update zote kuhusiana na sakata hili la Trump. Endelea kutufuatilia sisi kwa sababu tunakupa stori za uhakika kiganjani mwako.